Ahlan wa sahlan wa marhaban mpenzi mtazamaji, assalamu alaykum wa rahmatullahi wa barakatuh. Natumai mzima buheri wa afya. Jina langu ni Haifa Muhammad na karibu katika kipindi ukipendacho Pewa Asubuhi ndani ya kitengo afya na ustawi. Mpenzi mtazamaji, leo tena ni furaha na bashasha kuwa naye si mwingine bali ni fitness instructor wetu ambaye anakuja kwa jina Neila, na insha Allah siku ya leo mpenzi mtazamaji tunaenda kuangalia health and fitness. Tunataka kujua afya yako wewe na haya mazoezi yanaendana vipi, yanaingiliana vipi, na insha Allah tukirudi kwake tutaweza kufahamu mengi na mengi zaidi. Assalamu alaykum wa rahmatullahi wa barakatuh. Wa alaykum salam wa rahmatullahi wa barakatuh. My name is Naila. I'm a certified fitness instructor based in Nairobi. Karibu tena. At least wajue bwana, wanawake wajue mimi nikitaka kwenda kwa fitness instructor naenda kwa nani? Shukran sana. Na tukielekea katika mada yetu leo inshallah Neila, tutaka kufahamu health and fitness. What does it mean? Health is more about your body. Health means mental health. Hiyo ni health yako. Stress, hiyo pia ni health yako. And then so health generally ni uzima wako wa mwili. So when we come to health izakuwa ni mambo na akili, mambo na mwili, maradhi, that's your health. So when you are sick, you are not healthy. And then when we come to fitness now ni ability to do things. Sasa kama waweza kutembea, that's your fitness. You can function well without mtu kukusaidia, that's your fitness. So health sana sana ni mambo ndani ya mwili wako, and then fitness the ability to do those things kutumia mwili wako. So personally health ni uzima wako wa mwili bila maradhi, and then fitness ni the ability to use that body to do activities. So how do these things come, like zinaoana vipi hizi vitu mbili? Sasa hakika ukiwa wewe ni mgonjwa, fitness haiwezi ingia pale, sio? Mpaka uwe uko sawa, hauna maradhi, you're not sick of anything, then that's the only way you can go to fitness now. Sasa tuseme wewe leo kuna hii cold, the ongoing cold, which is also I had, I'm sure ukiwa na kitu kama hicho hata uwezi kufikiria leo mimi nataka niende nikafanye fitness, you know. So first and foremost is the health. Being healthy, and then we go to the activities. So without a healthy body, the activities cannot be done. So we should know that health ni uzima wetu, lazima tuwe wazima mwanzo ndo tuende tufanye mazoezi. But as there's some health issues ambazo zinahitajia mazoezi, kwa sababu I believe si health zote mfano kama cold or malaria nini na nini, but I think kuna health issues ambazo unaambiwa na daktari huyu anafaa kufanya mazoezi fulani ili health yake irudi ikuwe vizuri. So that one mostly comes in your lifestyle change. So maradhi yale ambayo ya kubidi sasa wewe urudi ufanye exercise the other way, it's a reverse, ni health, ni lifestyle change yako. Sasa first and foremost you need to change your lifestyle, because maradhi mingine ni sisi wenyewe tunajitakia, like kama mtu ana smoke, you know, those things are not necessary. So once you've gone beyond, umejiletea maradhi wewe mwenyewe. Sasa maradhi kama yale ndio utaona sasa daktari atakwambia rudi ufanye mazoezi ndio iweze kudiminish the causes, you know. Na kuna maradhi yale sisi hatujitakii. Maybe even me as a fitness instructor, there's a time even I get sick, ile ni something has happened, there's an outbreak, you see. But in reality yule mtu ambaye kidogo labda tuseme ashafanya activities haitom affect sana kama yule ako blank kabisa, ama yule ambaye alijitakia. You see, those are maybe we cannot separate them as such, but kuna ile tuajitakia na kuna ile we cannot avoid. So when we come to kama hivyo ulivyosema maradhi ya kujitakia, that's when the doctor tells you now go back and do 1, 2, 3, because you are supposed to do that before, but you ignored, you know. So you go back and do the fitness part. So maradhi kama yale sana sana either it's kujitakia, and kuna nyingine tuseme si kujitakia, ni hereditary. Because kuna watu kwao kuna kitu kama diabetes. Utaona hata it goes on and on. Obesity is not genes. Obesity is not genes.
Hiyo ni control. Ni mtu control tu. So obese means it's more likely kuhusiana na mambo na chakula so on. There's no utakuta kuna wengine wakiwa obese wanaambiwa you have to go pia ufanye nini mazoezi. Yes, but sana mtu kama obese huwezi okay, you can tell them to walk so that they can have the ability, the functionality the of balance also. Yes. Kwa sababu kuna mtu is so obese hata kutembea hawezi. True. True. Alafu sasa watu kama hawa ukimwambia ingia mazoezi moja kwa moja utakuwa umemwonea. Mtu kama yule ni mwanzo lazima control whatever they take in, you see. So sana is, as I say, it's a lifestyle change. You need to change what you're having. Like kama mtu wa obese, you start cutting down on some things, you know. Daktari pia I'm sure hizi kukuambia enda direct kwa kweli because ukiangalia hata ukienda katika hii mitandao yetu utakuta pia there's a certain doctor I think who handles mostly kuhusiana na hao watu wenye wanakuwa na mili mikubwa, mtu mpaka ameshindwa kutembea nini na nini. So it's like unakuta wanaambiwa like you have to change your eating habits kwanza, pia you have to change the way unaishi. Like unajua kuna mtu mwenye imefikia mpaka mwili unajua haiwezi kuinuka, inabidi sasa unaambia mtu mwingine anafanyia haja hapo kwa sababu gani? Haizi hata kwenda toilet. So sana watu kama hao wa obese, it's the diet. Okay, in reality it's not the diet, it's the food you take in. So ujaribu sana you cut down on some stuff so that sasa weight ianze kushuka mwanzo, and then after that is when you go to activities and not intense. Yeah, just light, one step at a time. Then from there maybe once yeye mwenyewe unajua kuna mahali hata yeye mwenyewe anaweza kaa chini alie akwambia mimi siwezi tena. Kweli. So lazima pia wewe umuelewe kwa nini yuko pale in the first place. Okay, maybe some things ni kujitakia, some things ni sisi wenyewe wazazi wetu umezoeshwa waweza kula pizza moja nzima peke yako tangu mtoto. So uone kama ni makosa. Maana ukiangalia I think pesa zingine the eating habits zenye utakuta wazazi wanawapa watoto wengine they don't consider kwamba huyu ni mtoto. So wanampea like anything, yani everything. Mimi leo nataka fries, so hiyo fries zaliwa kila siku. Mimi leo nimesema pizza, yani hiyo pizza zaliwa kila siku. Not knowing like ina destroy health ya huyu mtoto. At long run kule mbele itakuja inamsumbua. Utakuta watoto wengi, utakuta mtoto akona kama miaka 4 ama 5, lakini the body inasema utadhani ni mtu mwenye akona miaka 10. Yes. So sana ni lifestyle change. So anything to do with your lifestyle, you need to be careful about it. So sana sisi as a community, I think we need to take that one seriously. Tugeuze, okay, it's good to treat yourself once in a while, but we don't make it a habit. True. Yeah. You know ni kweli. Mimi jiambia bwana kuna times inabidi najiambia cha tu nipe siku moja mwili wangu shukrani. Because sikuli kila siku. Lakini hiyo once in a while. Which is allowed. Hiyo once in a while unasema at least, let me do the which is allowed. Okay. Tukiangalia swali lingine ni kwamba what really inspired you as yourself mpaka uanze hii nini? You know bwana watu washazoea bwana fitness ni most men. Majority ni men. Yani percentage kidogo ni wanawake. So what inspired you uanze hii nini jani ya nini ya kuwa ni fitness instructor wa mimi leo? Because people wanapenda kuchagua hii, maana utakuta most of ladies they love mimi acha niende nikuwe mpishi, mimi acha niende nikuwe I need to be a doctor, I need to be this, but ukaamua me I need to be a fitness instructor. Okay, maybe I should go back. When I was having from before as msichana, I used to do not like fitness ile intense as a hobby. I used to walk, I used to go swimming, fun, kama msichana. Then when I got my second baby, you believe me, I was 99 kilos. I was 99. Was a lot. I know. Naweza imagine. So, mimi mwenyewe nika me I never used to suffer from any kind of diseases, but sasa when I hit 99 kilos, I used to have
high blood pressure. Kila ukienda hospitali you are feeling, you know, there's a feeling you feel when the pressure is high. True. Yeah. So unasikia hivyo vibaya, ukienda ukipima unaambiwa pressure iko juu. Pressure iko juu. I've never suffered this thing. It's not even in my family. Ndiyo. How come? Sasa mimi mwenyewe nikakaa chini nikasema sasa huyu mtoto wangu is only like 2-3 months. Na tayari pressure ndo hiyo. Pressure haishuki. Kila siku iko juu. What can I do? At first I was not thinking of becoming a fitness instructor. And come drag my husband along. Twende walking. Asubuhi sisi ndio wao. Before he goes to work, tumeenda. Hata kama si dakika nyingi, 30 minutes and we are back. Yeah. So when I started seeing the changes in me and the suffering I suffered before, you know, like I was, kumbe this is a good thing. Yeah. And people are not realizing. So I kept on. Okay, there's a time my husband akawa hawezi, yeye ako kazi nini too much. So I used to do it alone in the house. Kama hivyo tulisema Mr. Google, YouTube. I used to search those videos nini. I got inspired. Wow, I can do it. Kumbe it's possible. It's not like women can't do these things. Women can do this thing. Na ukiangalia katika okay, not by then, maybe not so much in Kenya, but Europe. There were so many women instructors. Mashallah. So I was wondering, kwani sisi, what is wrong with us? Hatuwezi kufanya, you know? Yeah. So I started like that, and then I was like, okay, what next? What can I do to inspire others to do? At first, I never used to charge people. I started with my friends, my neighbors. Njoni tufanye kwangu, mimi nitawapea space. So I put by then I didn't know much, so even me I was following an instructor. Kile kidogo ambacho uko nacho, tumia hicho. I was following an instructor, and by then internet is not as vast as now. Yeah, true. Ni ile unabahatisha. So tunaweka video. I used to buy, zamani kulikuwa na hizo the CDs, you know. Yeah. I used to go to all these video places nikizitafuta, and they were so expensive and they were so scarce. You could not get. I would go and buy those programs, you know. Hata sasa ingeweza ningekubebea. They're still in the house. So people are like, we don't want to spend. We kama utanunua utuite, sisi tutakuja. So me, I used to spend my own money. I go search for those CDs, nini. Bora nipate tu ile group ya watu, pia wao waone what is positive about this thing. So I do with my friends. So people started knowing that we were doing this in my house. You know, wamama wajua tukikaa. Unasikia mtu ashakuja na idea, mbona sasa usifungue nini? Ama they sit and talk. Wajua mimi naenda kwa mtu fulani, tuwafanya. Njoo. Hivyo ndo unakuta unapata watu. So people started, we becoming a bigger group. We became like more than 6. And then so my neighbor, next door neighbor, kanamba, she calls me Nice. Mbona usifanye we mwenyewe? You call people, you spend your money, and you atawe wapigia simu njooni. You know, like you are, why don't you do it yourself? Why don't you learn about these things? You are so passionate about it. You know, it was a hobby, but now it has become a passion. That's when I thought about it. Actually told my sasa nikaanza kutafuta schools. Okay, here in Kenya there were no. I never found one. So I enrolled with one in UK because we have some relatives there. Unajua saa zingine you're so scared to do things online, unaona ni unaweza kuwa conned. I can be scammed. This amount of pounds I'm paying, and then mara hiyo zimepotea. So I tried contacting them first. Wakanitafutia, yes, the school is genuine, it's there. So I enrolled. That's when I enrolled with the school. But it's not easy. Actually, wow, they're shocked to see a woman from Africa wanting to do fitness. You know, like... Question mark. Yes. Okay, wao wako, majority, even they will ask you, uko kwenu kunayo such things, you know, like, I was so shocked that us, we know better than them, you know, like, because we are searching, we are finding, we know these things are there, but you'll be shocked, most of them there, hawajui hata kama sisi huku kuna vitu kama hizi, we can, true. we can go into that, you know. So I did my course, now going to the gym.
Kazi ipo. That's another challenge. Gym nyingi when I started back then, hakuna session ya kina mama. That's a very, very big challenge. Hata sasa hivi kwa sababu si places nyingi kuna gym za kike. Alafu expecting utakuta kama sisi ni Waislamu. Sasa inakuwa hard mimi kuenda kwa gym ya kiume. How will I wear? Macho ndo hayo na nini. So you have those insecurities. Kuna wengine wako na moyo, yes me I can go, but kuna wewe mwenye ushazoea kuvaa majalbabu kama vavo Haifa mwanzo mpaka mwisho. Sasa ukiimagine uenda kule tena uanze kutoa and then kuna wanaume, inakuwa ni challenge. So I went to the gym, the ones next to my, by then ujua Somali let me not talk badly, but we don't have a big crowd of the Somali people in Kenya community then. Yeah. So we were like Waislamu wako but mbali you understand. So they didn't see the urge of having a ladies only session because you know the others can mingle. Wao hawana shida. So I went to the gym by myself first. Nikauliza kamba, you are the first one telling us wewe ukitaka kama sa lunch hour the gym is not so busy, you can come and use the gym at that hour. Lakini we don't have precisely ladies session or ladies timing. So I went back to my husband. No, this is the thing. So are you allowing me to go? Yeah. Ruhusa muhimu. Akaniambia, kama you know you are there for your goal and not other things. Exactly. Do it. Why not? Because you need to practice before you start telling the others to do it. Go there, get familiar with the gym, know how to, okay, you've done it on paper, you've done it online, theory. but do it practically now. You cannot start enrolling people when you have not done it yourself. So I used to go by myself. Hata watu walikuwa wakishangaa. Like, mama Muislam kwa gym. People used to get shocked. It seems awkward. So I used to go that hour. I used to sacrifice because lunch hour is a very tight time. Umalize, then you go back to your other things. But I said, since I want it, let me do it. Mashallah. Shukran sana Neila. Acha tuchukue pumziko, tukirudi tutaendelea na awamu ya pili, tujue more and more about health and fitness. Ziko vipi? Alhamdulillah, pia kuweza kufahamu what inspired you. At least inaweza muinspire mwingine huko nje aseme mbona na mimi nisiende? Kwa nini kila siku tete tusome mapishi na kuna kozi nyingine naweza fanya? Which mapishi pia ni lazima jamani. Kurudi kwako mpenzi mtazamaji, natumai katika awamu ya kwanza tukiwa na Neila ndani ya studio zetu za Mahdi TV umeweza kufahamu ambayo ameweza kutuelezea na kudefine health na fitness iko vipi, na amesema ya kwamba you need to be healthy first kwa wewe kuingia katika fitness. Though kuna ndio daktari ameweza kuambia kuna health issues zingine zinahitajia wewe kufanya mazoezi, na insha Allah pia ameweza kutuelezea zaidi kuhusiana what inspired, ni nini lilimfanya aweze kufanya swala zima ama kusomea swala zima la fitness instructor. Wewe pia unaweza kuwa ni mwanamke na unaona labda wanaume tu ndio wanaweza kuwa ni fitness instructors, ila wewe pia uko na hiyo chance. Mpenzi mtazamaji, acha tuchukue mapumziko, tutakaporudi tuendelee zaidi. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Mpenzi mtazamaji, karibu tena katika awamu ya pili ya kipindi kipendacho Pewa Asubuhi ndani ya kitengo afya na ustawi, tukiwa naye dada yetu ambaye si mwingine Neila, anazidi kutuelezea na kukudadavulia wewe mpenzi mtazamaji kuhusiana na afya yako inahusiana vipi na masuala ya mazoezi, au tuseme wazungu wanakuambia health and fitness. Najua uende labda Kiswahili utapata kinachanganya hapa na pale. Mpenzi mtazamaji, tukirudi kwake tutaweza kufahamu mengi na mengi zaidi ambayo ameweza kutuandalia siku ya leo na ambayo ameweza kuandalia wewe ili uweze kufahamu mengi kuhusiana na kwa nini inakubidi wewe kuweza kujitosa katika kufanya mazoezi ili kuhakikisha kwamba pia afya yako inakuwa na balance. Una balance hivyo vitu viwili, itakusaidia sana. Shukran. Karibu sana Neila tena. So tukiendelea katika swala lingine ni kwamba what is fitness plan? Okay. Fitness plan. Okay. It's not easy, but you have to schedule yourself
and like what kind of fitness are you looking at? You know, kuna watu fitness yao is like mi nataka niweze kuwa more flexible. Ndiyo. You know, that is a plan for you. Ndiyo. Personally works for you. Then there's a person who wants to have muscles. Mi nataka nikuwe a bit stronger than what I am. That is your plan. So fitness plan does not have a straight path. Everybody has a different way of how they want their fitness to look like, you know. Sasa kuna kama tuseme watu wazima. Watu wazima naweza kuambia mi fitness yangu nataka niwe I have mobility. Kuna watu wale, you know, mobility inaenda ikidiminish as you become older. So that is their fitness plan. So kila mtu yake ni tofauti, so there's no one plan for everybody. So when we come to fitness tunasema kila mtu akona yake tofauti. So there's no one thing for everybody. One serves all. It's not. So kila mtu akona plan yake. Yes. And what are the common mistakes that people make when starting the fitness plan? Having big dreams. Having big dreams, high expectations when you start. You know, mtu kama vile sasa tunasema kuna social media. Yeah? Mtu ameangalia video, amemona, wow, I want to look like. Yeah. Alianzia wapi? I want to look like that person. But behind the scenes, you don't know what that person is going through. Because social media shows you the better part of everything. But the struggles behind there, nobody is showing you. So sana sana watu wana ile mentality, mi pia nikianza, nitakuwa kama yule. So you see, it's high expectation, which inafika mahali, you lose it. Because haufiki pale ulipoona, and you had set so high goals, too high that hauzifiki. So what I would say, those are misconceptions people are having in their mind. People should erase. Yule aliko pale mbele ya social media hakuonesha alipitia njia gani na vipi kitambo afike pale yuko. So don't put your goal with the other person. Have your own goal and know that before I get to this goal, I have to struggle, I have to sacrifice before I get there. It doesn't come easy. Si rahisi. So expectations does natufanya sana sana, we lose it along the way. So inakuwa ni kwamba ni ngumu sana. So you have to have a specific, yani unakuwa ni ile expectation ambao unajua unaweza kuiachieve. Yes. Usikuwe na kitu ambao unajua umeiweka ni kubwa. Ndio tuliambiwa dreams are valid, lakini eka kiwango kidogo. Oh, sawa. And how important is goal setting in fitness, and how should someone set realistic goals? Tumesema asiweke ile goals kwe ile to the top mpaka unafanya mwisho wa siku inakushinda katikati. So huyu mtu anaweza set a realistic goal. So in fitness there's something we say smart. You have to think smart. Smart means you have to be specific. Mimi kama tuseme mtu anataka ku lose weight. Mimi sahi I am 80 or 75 kilos. I want to go to 60. That is my specific goal. I want to lose 15 kilos. That's my goal, my specific number. And then, is this number measurable? Can I do it? Can I measure this to what? Ya tatu, can I achieve this goal I'm setting for myself? Or should I go low first? You know, can I achieve 15 kilos less for myself? Najiweza cut down that amount. Yeah? So you should know that as well. And then realistic. You have to be realistic. Hii ya watu kusema mwezi mmoja inatuharibia kila kitu. You have to be realistic. Some things cannot happen in a short time. So say to yourself that time that you are able to do it, even when like leo nitafanya kesho sifanyi, but I will still reach there. You know, those are the things we have to be realistic about. And then the time you are setting for yourself. These short-term goals don't work. You have to have a long-term goal. You can get to your 60, but stay fit after that. You know, those are, now you're maintaining that
60 you have achieved. So those are the major things we should do. We should have that SMART goal. Know what you want. Set a longer term for yourself so that you don't get disappointed along the way. So hii mambo ya kujiwekea mimi nataka kuna harusi mwezi mmoja tu kilo 10 ziishe. Those are the things that it's a misconception. And then mtu get frustrated, you get depressed, you didn't get there. Ama even not yourself, you don't blame yourself, you start blaming your coach. Wewe ndo kunisaidia nikafika pale. Mimi nilikuwa nataka, but in reality it's not possible. So sana lazima tuwe na hiyo kwenye in ourselves that mimi nataka ni lose 15. Naweza kuifanya, mimi mwenyewe naweza by myself. You know, the coach can only assist and guide you. But the motivation, the goal, the focus, it has to be you. So those are small things that we need to put in mind, tujielewe na tujifahamu, ndo tuweze kufanya. Otherwise, inakuwa ngumu zaidi. Yes, okay. Okay. Do you recommend home workouts, like home workouts, gym sessions, or do we mix the both of them? Now, you know, people have different lifestyles. Some people, they cannot even afford to go to the gym. Yeah, labda yeye mwenyewe financial ability is not there to join the gym. And then sana pia ukiangalia hizi gym zetu za Nairobi, they are not cheap. Yeah? True. Ama pia maybe not even finance. Gym na kwake ni mbali sana. Labda mtu achukue gari 1 hour afike kwenye gym. So it doesn't have to be a gym. So I would say it works differently for different people. Some people, home workout works best for them. We have online coaches. Yeah? Ukiona mwenyewe huwezi kufuata zile video, get a coach who will be there every day at specific time telling you do this, do that. Si wamuona kwenye screen. Yeye yuafanya na wewe wafanya. You are comfortable in your own zone. And then kuna na yule mtu yeye asema mimi nikiwa nyumbani is a lot of distraction for me. I need to go to the gym. That's where I get me time. You see, so it works differently. So I would say you cannot say this one works better than the other one. So everybody with their own lifestyle, everybody how they can do it. So kuna yule yake home workout works best for them. They can do it from home. It doesn't restrain you. And then kuna yule mi lazima niende kwenye gym. That works for you. Do it. So both ways they work. Mashallah, mashallah. And how does fitness help with mental health? Kwa sababu utakuta mtu anakuambia mimi nikifanya gym natoa stress zote. Stress yangu inatoka. So unakuta hiyo ndio inakuwa way yake yeye ku make sure mimi nime release stress. So how does it help with mental health? Actually, you know, when you work out after like a certain time, there's those happy hormones which they are released in the body. Yeah? So you feel good. So mtu akiwa pale ashasahau mambo yale yote mengine. Yeah, she's focusing on what herself or himself and the hormones zachangia. So ndo unaona mtu mwingine kwamba mimi nikienda gym hata nasahau, you know, nikirudi ndo naanza kukumbuka hizi vitu. So it's the hormones which is helping us. And another thing, pia mtu unaona kama hivyo akienda gym, you have that how do I put it, I'm doing something for me. I'm not doing something for somebody else. Yeah? So even ile pia yachangia, I'm feeling good about myself. I've gone to the gym. Than ile kusema mimi I'm doing it for someone at the end of the day, because I don't know, kuna ile mentality wanawake wako nayo like, okay, me I'm doing my body because of someone. So kuna mtu anakuja anakuambia tu, my dear, do it for yourself. Because at the end of the day, it's all about your health. So okay, let's say, God forbid, anything happens later. So, utaacha kufanya gym kwa sababu ulienda kwa sababu ya mtu fulani. Ni ukweli. Actually, sana, you have to put yourself first. True. So, when you are doing something, not even gym, anything you want to do it, first put yourself and say, this is for me. Then hao wengine, nyuma. Ama kama si hivyo, this is going to help me myself. So let me help myself first. Alafu huyo mtu mwingine baada ya taki ni sifu, lakini nitakuwa nishajifanyia
mimi mwenyewe. So I think that is when people realize and say that when I do gym nasikia vizuri. Ama kama hivyo mtu ankuja, like sometimes you get people, they come there because they've gotten so much hate speech. Mkaaje, mbona uko hivyo? True, or body shaming, this and that. Yes. So akija mwanzo, the first thing ako me, I can't do it. Me, I'm just useless. No, so you have to... So ile self-esteem yake pia imeshuka. So you need to really, really give them that self-motivation. Don't think about these other people. Think about yourself. Okay. When you do this, what will happen to you? Yeah? You can do better things. You can look good. Kuna watu, they just go to the gym to look good. Ndio hivyo bwana. Kuna ule, yani like, okay, kuna ule mwenye ile gym, ama akikuwa tu, akikuwa fit, inamboost ile confidence yake. Akitembea anaona like, okay, I'm the whole world. Yeah. So you see, those are the happy things people feel after coming out. No, wapata sasa mtu akwambia, mimi nikaenda gym nasikia vizuri. Those are the things, you know, you are happy about yourself, you are doing for yourself, you are seeing changes in yourself. So, let me do it. Ndio mtu akwambia, mimi nikaenda gym nasikia. Maana wengine tunasikia mimi. Alafu ukienda pia pale, sometimes wewe utajiona you are the worst off. Ukifika pale, kuna wengine hata wasema, "Oi, kumbe mimi niko better kumshinda mwenzangu. Then why am I putting myself down?" You know? So you see, they get that feeling. Alafu na yule ambaye aloko chini, yeye pia asema, kama yule amfanya, hata mimi nitafanya. You see, so it's like related. Kwa sababu kuna ile mtu unafikiria, ukifika kule mtu, kumbe hata mimi nina afadhali. Nimekaa nikijiangalia, ama mtu unajua kuna ile ndio umekuwa body shamed nini, alafu mtu akiangalia, kwa hivyo ni mimi tu, yani nilikuwa najiona kama kumbe hata huku ndani kuna nini. Sasa inakupa ile moyo kwamba kwa hivyo mimi acha ni achieve kitu fulani, like the way you said, ni kwamba kuna ile competition between even the groups and the people, nini watu wana compete to themselves. So at the end of the day, unakuta mtu ana achieve ile kitu anataka. And then even sometimes you go, not even fitness alone, you go to these other things like hizo cooking class, the way you're saying. You know, all those people who are there, they're like-minded. They like the same thing. True. Yeah. True. So unafika pale unapata mtu akona better ideas than you, and it's something you love to do. Yeah. True. So you know, hata wewe mwenyewe you want to be there every time. You know, those are the things people have never realized. Wanaona haya, ukifika pale itakuwaje, you know. Lakini ukifika pale wewe mwenyewe you are shocked kwa me, I wanted to do this and this person can do it and can help me do it. You see, no mtu anakuambia nikienda mahali fulani, me I feel good about myself. You know, hata kupika, I'm sure wamama wote wajui recipe same. True. Ni tofauti. Ama ni same food but different recipes. Yes. Hiyo nadhani wengi I mean ndio iko. Utakuta mtu anakuambia, mimi huwa naipika hivi, huwa anaipika hivi. Maana mtu atakwambia mimi siweki tomato paste kwa pilau, mwingine atakwambia mimi naweka kwa pilau, mwingine siweki tomato, mimi mwingine naweka. So kila mtu ana upishi wake. Yes, so the same with the gym. Wewe waweza kuiangalia pale kwenye hizo social media nini, lakini ukafika pale physically ukaona kumbe there's a better way of doing it. Mtu akakuonesha, ona si lazima ufanye hivi, lakini unaweza fanya hivi and achieve the same goal, I mean. At the same result. So we mwenyewe unayo hamu ya kuenda pale. So those are the small things. Ndio naona mtu akifika kwamba mimi kenda gym natoa stress yangu yote, because anapata watu thinking the same like her, wanting the same things like her, even advising her on better ways of doing. At least pia nadhani pia ile inambuild pia mentally, inamweka stability yake. Anakuwa mtu mwenye sio atetawaza this and that nini. Itafikia tu akona mawazo ambayo anajua mimi, my goal is to build myself, my goal is to achieve whatever I want. And nile ukipata motivation kutoka kwa watu wengine wanakuambia like, as long as you're doing it for yourself, then you are on the right track. Kweli. So tukimalizia how does tukimalizia, why is it important to maintain body balance throughout the fitness? Kwa sababu kuna ile kwamba inasaidia upande wa health and tuko na upande wa fitness. Ni vizuri, how is it important ku maintain hivi vitu viwili? Okay, so body balance is both diet and
fitness. And diet, I don't mean starving. Kwa sababu mtu ukimwambia diet, akona notion tofauti kabisa. Umeniambia tu nisikule wewe. Nisikule hii, nisikule ile, nisikule ile, which is wrong. So whatever you take in matters a lot. Yeah, food wise and the exercise, they complement each other. So tukisema body balance, lazima uangalie chakula yako ile unayokula plus sana chakula is 80% of whatever. 20% is the fitness. Ambayo sasa ndio inakusaidia your movement, your the way you're saying mental health, to release those hormones in the body, nini burn hizo. So both are important, and sana take care of your diet. Take care of your food, let me say, not diet. That's the only way you will balance your whole body. At least I think in the next kipindi we will talk about concerning the foods, kwa sababu that's where I think most of us go. Tunataka kula kila kitu. Tunataka kupungua, lakini pia huko tunataka bwana. Na mwili ukitaka unapanga umetaka. Shukran sana Neila. Shukran sana Neila kwa kuweza kuwa na sisi kuanzia mwanzo mpaka mwisho. Inshallah, shukran, na mimi tutakutana tena zaidi. Inshallah, asante sana. Kurudi kwako mpenzi mtazamaji, natumai katika awamu ya pili tukiwa naye Neila ndani ya studio zetu za Mahdi TV umeweza kufahamu mambo ameweza kuyaangazia haswa kuhusiana na health and fitness. Ametaja mambo mengi sana. Wamekwambia health ni tofauti, lakini wewe unafaa kuwa uko healthy ndo uachieve ile fitness. Sawa, ufanye mazoezi, lazima ukuwe healthy. Eka diet yako vizuri. Ukaambiwa lakini usilale njaa ndugu yangu. Ukasema ya kwamba mimi ndo hivi basi naeka diet, nataka nikonde no, hapana. Na inshallah mpenzi mtazamaji, kufikia hapo sina mengi ya kusema isipokuwa ni kukwambia maasalam. Ila kabla ya hapo usikose kusubscribe katika YouTube yetu ya Mahdi TV Kenya ili uweze kupata masuala mengi na mengi zaidi ambayo tunaweza kuyaongelea.